Pengineko ni kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ikishirikiana na mashirika ya kijamii kama vile Haki Africa ina mipango ya kuandaa warsha kuleta asasi zote za kiserikali karibu na wakazi wa Lamu. Lengo kuu likiwa kuona kwamba jamii inatoa malalamishi yao sawia na kuthmini utendakazi wa asasi hizo kama hatua ya kushirikiana na kuleta ushirikiano mwema. Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, niko katika kaunti ya Lamu na hii leo basi nimeweza kupata fursa ambapo afisi ya Haki Afrika ikishirikiana pamoja na afisi ya mashtaka ya umma imeweza kukongamana hapa ili kujadili swala zima la dhulma zinazotendeka katika kaunti ya Lamu, na lengo kuu afisi hizi mbili basi zimeweza kujumuika pia na mashirika ya kijamii na ili kuweza kupanga watakuwa na warsha ambayo italeta pamoja maafisa wa polisi, maafisa wa misitu, maafisa wa nyamapori, sawia pia na wakazi ya majamii, na haya yote yanalenga kuleta jamii pamoja waweze kufanya kazi na asasi za kiserikali pamoja pia na kusikiliza malalamishi ya wananchi, ambapo wananchi watakuwa wanaweza kuelezea malalamishi yao mbele ya asasi zile. Leo tuko hapa Lamu katika County Stakeholders Forum na tumekuja kukutana na stakeholders tofauti ambao wanahusika katika mambo ya kupata haki katika jamii. Hivi leo tuko na different people ambao tunataka kupanga mkutano ambao utaweza kujua ni matatizo gani yanasumbua wakazi wa Lamu na ni jinsi gani wale wale afisa wa idara tofauti tofauti za serikali wanaweza kuwasaidia. Hawa wakazi wa Lamu wakati Nudinhaja alikuja mwezi wa 4 walizungumza na sisi kwa upana, akatueleza shida zao na tukasikiza. Wakati ule tukajua kwamba zipo issues ambazo wako nazo hapa ambazo zinatubidi sisi kama ofisi ya kiongozi wa mashtaka tuwasaidie kutatua. Jambo la mashamba hapa, kwa shida za shamba hapa kwanza zimekidhiri sana, na ni muhimu tunapotafuta suluhisho tutafuta suluhisho kutoka kwa hiyo jamii, na suluhisho ambayo pia linahusisha wananchi katika hiyo jamii. Tuko na takriban kesi 86 za ardhi ambazo tunajaribu kuzifuatilia pamoja na ofisi ya ombudsman, wanaendelea kufanya kazi hiyo, lakini bado kuna msongamano wa kesi zile. Ndio maana tumekuja kama wana stakeholders asasi hizi, tukae chini tuangalie vipi sote kwa pamoja collectively tunaweza hakikisha kwamba shida hizi tumezimaliza kwa wakati unaofaa. Kutokana na maafisa asasi hizi mbili ikiwemo afisi ya mashtaka umma pamoja na afisi ya Haki Afrika kuweza kushirikiana maybe kuleta huo mkutano ambao utajumuisha wananchi pamoja na asasi mbalimbali, kizingatia kwamba Lamu kumekuwa na dhulma nyingi za wananchi ikiwemo ambapo kesi zao nyingi sana ambazo zimeweza kupelekwa mahakamani mpaka kufikia sasa kuna wananchi wengi bado hawajapata haki. Kadhalika pia kuna wananchi wengi ambao wameweza kuathiriwa na wanyamapori, lakini mashirika husika mpaka kufikia sasa bado hawajatenda haki. Na pengine kufuatia hasa sisi mbili Haki Afrika na afisi ya DPP kuweza kushirikiana, huenda matunda yakazalika kwako studio.